Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwa majina naitwa Twaha Mdunge Nyanza, nyuma kamera ni kijana fulani hivi machachari anafahamika kwa jina la Ismail. Yeye ndo anahesabisha paka mimi naonekana hivi na naonekana na shine kwa sababu yake ambaye amehakikisha kamera zote zinakaa sawa. Niko na mwalimu kutoka hapa Madrasa Tidurusu, yeye tutazungumza naye mawili matatu kuhusu lazima la uji wake hapa Durusu, elimu yake, faida yake, hasara zake tangu hapa Durusu na mambo mengi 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 ambayo utatamani wewe mpenzi mtazamaji wa Farajangu TV uweze kuyajua. Kumbuka hiki ni kilinge chadufu. Ulikuwa nami Twaha Mdunge Nyanza, nyuma kamera brother Ismaili. Tupate mapumziko mafupi, tutakapo tarudi kwa ajili ya kujua mambo mengine. Na baada ya kupata mapumziko hayo mafupi, kwako mwalimu, asalamu alaikum. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mwalimu, mashallah unatabasamu. Hebu tupe siri ya kutabasamu kwako wewe. Ah, furaha ilonijaa ni mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna lingine. Nikiona kama hivi tumefanikisha kuhudhuria katika jambo kama hili ni khairi. Kwa hiyo tabasamu ni sunna. Ukifurahi Bwana Mtume anafurahi. Allah pia anafurahi. Mwenyezi Mungu ni mzuri, anapenda vitu vizuri. Vitu vizuri vinyendo kama hivi. Inna Allah yuhibbu wa yuhibbu jamala. Mala, naam. Ah, mwalimu, watu wangetamani kukufahamu, jina lako ni nani? Kwa jina naitwa Mubaraka Ibn Hassan Mbwela. Mbwela. Mtu wapi wewe? Mimi mtu wa Pwani, hususa kisiwani Mbwela mitaa Rufiji kule. Okay. Na kuzaliwa kwangu, nimezaliwa wilaya ya Mkuranga, nimesomea Mkuranga, nimekulia hapo inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, nimekulia hapo kifupi. Na elimu yako ya kidini, elimu yako ya kisekula zote umepatia hapo Mkuranga? Naam, nimepatia Mkuranga mkoa wa Pwani. Kwa Sheikh nani? Uthmani Ibrahimani Gogo. Elimu ya dini nimepatia hapo. Mtu mzito sana. Alhamdulillah, kwa sababu yeye ndio alosababisha mimi niwe hivi, kwa hiyo si mtu mdogo. Bas kweli sahihi mwalimu. Tukianza uji wako hapa wa Madrasa Tidurusu, ilikuwa ni mwaka gani? Mwaka 2017. 2017, ambapo mpaka sasa ni takriban almost miaka kama 8 hivi na kitu. Au nitakuwa nimekosea? 17, 19, 20, 21, 22, miaka kama 8 hivi. Kasikosea. Katika hiyo miaka yako 8 uliofikia hapa Madrasa Tidurusu, una lipi la kujivunia kwa Durusu? Upendo. Nashukuru kwamba tangia nimefika hapa kwamba najihisi kwamba kama sipo ugenini, yani kama nipo nyumbani. Yani nasema kwamba hata kama naambiwa nirudi nyumbani sasa hivi, nitasema nisubiri kidogo, sababu tangia nimefika mahaba niliyopata hapa kwa viongozi pamoja na wanafunzi ni zaidi ya sehemu nyingine. Nasema kwa sababu hiyo sehemu nyingine sitambui ingekuwaje. Kwa hiyo mimi nasema ni mapenzi makubwa sana, nafarijika kwa sehemu hii. Mwalimu, kuanzia 2017 kushuka chini kabla hujaja hapa Durusu, kuna madrasa yote ambayo uliokuwa ukihudumia kuifundishia elimu ya dini? Kabla ya hapa nilikuwa katika madrasa ambayo nimesomea mwenyewe. Nimesoma pale kuanzia 2002, nipo darasani pale Kibamba hapo Mkuranga, mpaka kiasi ambacho Allah amenikadiria kupata elimu ya kuwasaidia ndugu zangu nikawa hapo. Lakini baada ya hapo nikatoka nikaenda wilayani Mkuranga, kuna kijiji kimoja kinaitwa Miale, nikafundisha madrasa vile vile kule, kwa jina liko inafahamisha kama Nuru Sabahia. Nifundisha pale miaka miwili tu, lakini si bahati nikatoka. Baada ya kutoka nikawa rudi tena nyumbani katika madrasa ambayo nimejifunzia pale. Kwa kheri na mahaba ya Mwenyezi Mungu nikaonekana na mudiru wa madrasa hii. Kwa mahaba yake mwenyewe kanipenda. Akaniomba kwa mashehe ambao wamenifundisha pamoja na wazazi, wakaridhia na mimi nikaridhia kuungana naye kuja huku. Kwa hiyo tangia hapo nipo hapa. Mwalimu, katika
historia yako ya ufundishaji wako wa dini, kusoma kwako mpaka kufikia hapa. Sisi Waislamu tuna kaida, asilimia kubwa ya Waislamu ambao hawajasoma ndio wanakuwa Waislamu wenye kipaumbele sana kuzungumza mambo magumu kwa Waislamu ambao waliosoma. Tupe faida kwa elimu uliyokuwa nayo katika swala zima la kumswalia mtume kwa kupiga dufu. Wewe unalizungumziaje elimu? Je, kuna sehemu yote ambayo dini imekataza kwa elimu yako uliyokuwa nayo au ulivyosoma, au una lipi la kuzungumza kwa sisi ambao tunamswalia mtume kwa kupiga dufu? Katika masala dufu tumetofautiana. Ndio, kuna wengine wanasema haifai na wengine wanafaa. Lakini kwa upande wangu mimi, kwa elimu yangu iliyokuwa dhaifu, yani ndogo, mimi nasema inafaa, kwa sababu wale ambao wote walionifundisha kuanzia alifu paka hapa nilipofika ni watu wa dufu. Kwa hiyo hakuna hata siku moja alioniambia kwamba dufu haifai. Na kibaya zaidi ama kizuri zaidi, miongoni mwa hizo madrasa ambazo nimeanzia kusoma mpaka niliyokuwa nayo sasa hivi ni watu wa dufu. Kwa hiyo dufu mimi nasema sio bidaa. Na kama ingekuwa bidaa, hao walionifundisha ama niliyokuwa nao wana elimu zaidi kuliko mimi, tusingezifanya. Kwa hiyo kwa elimu yangu kusema dufu haifai ama inafaa sina, ila kutokana na mlolongo wa mashehe zangu, mazuri wananifahamisha na mabaya wananifahamisha. Ubaya wa dufu hawajanifahamisha na mimi sijui. Mwalimu, tumezungumza, lakini kwa kipindi ambacho wewe ungetamani au ungepewa nafasi ya kuzungumza lolote katika media hii, Waislamu wanaokutazama, una lipi la kuambia Waislamu, una lipi la kuwahusia Waislamu? Naam, cha kuambia kwamba karne zimekwenda sana. Juu ya karne zilivyokwenda, mabadiliko ya dunia yanabadilika, zama zinabadilika. Zama zile ambazo tumesoma sisi alifu, japo sio zama zamani sana, lakini si zama za sasa hivi. Zama zile elimu ya dini ilipewa kipaumbele sana, tena sana. Lakini elimu ya dini ya kipindi hichi imekuwa kama ziada, mtoto afeli shule ndo asome madrasa. Lakini si matakwa ya elimu ya dini iwe hivyo, ila elimu ya dini ndo inatakiwa iwe kipaumbele kikubwa, alafu elimu ya dunia iwe ziada. Lakini wameifanya vice versa, ni nyuma mbele. Ile wameifanya ndo bora zaidi, hii imekuwa ziada. Bi maana mtoto kule afanye vibaya ndo aje katika dini, wakati kitu ambacho sicho. Na ukitaka kuamini hilo, kuanzia watoto miaka mitatu mpaka minne, dini wao hawajui, ila wapo shule za awali kule, wanapigishwa ule. Na mbaya zaidi, paka sasa hivi tumefikia wakati dini haina nafasi. Kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, watoto wapo busy na masala ya skuli. Wakitoka shule waenda tuition, wakirudi tuition wana homework, yani muda madrasa hakuna. Hii ni hasara. Jumamosi muda kuja chuo, lakini Jumamosi mpaka sasa hivi wanaenda shule. Kwa hiyo utakuta muda mwingi mashehe na maustadhi madrasa wanabaki na watoto wadogo sana juu ya kufundisha dini, na tukitarajia baadaye wao ndo viongozi wa dini, na kwa ni ngumu kuwapata. Unapata wa Jumapili, na Jumapili yenyewe kwa siji, tuseme kwamba wazazi wamejisahau ama kutufanye tuseme shetani amewatawala, mtoto paka awe na mwamko mwenyewe kwenye madrasa. Si kana kwamba mzazi ndio amuhimize kwamba nenda madrasa, mtoto mwenyewe ndio ajiahimize. La, kama si hivyo haji madrasa mtoto huyo, hiyo ni hasara. Kwa hiyo ombi langu kwamba wazazi na walezi wa watoto hususan katika dini yetu, tuhimize sana kuja katika madrasa, kwa sababu adabu na heshima ya kuhusu maisha mazima ya mwanadamu yapo kwenye Qur'ani, yapo katika sunna ambazo ni hadithi za Mwanamtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utazipata wapi kama sio madrasa? Ni madrasa, waje madrasa, waende madrasa popote atapokuwa. Madrasa zipo tena sasa hivi, zimekuwa nyingi zaidi kuliko zamani. Zamani unaweza kuchukua kilomita kadhaa ili kupata madrasa, lakini sasa hivi nyuma ya nyumbani kuna madrasa. Lakini utakuta
nyumba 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 ya nyuma, yani utakuta mbele ya nyumba mtoto huyo aende madrasa, unamsikia anacheza ndani ya TV, darasani hakuna mwanafunzi, inakuwa ni hasara. Kwa hiyo hii karne tunavyoenda nayo, sifikiri mazuri kwetu sisi, zaidi ya ni hasara. Alafu kibaya zaidi nilisikia katika viongozi wa dini na viongozi wa serikali kwamba ili tupate viongozi bora wa serikali ama wa nchi lazima wawe na hofu ya Allah. Wataivata wapi shekhe? Hawezi pata kuonda kwa niambie mwalimu, kwa kauli yako huna imani na huko tunapokwenda, ni ishara au dalili tosha ya mtume alivyotuambia zile zama za mwisho zinakaribia, hususa haswa kwa sababu leo hii hofu ya kumheshimu mzazi hakuna. Utakuta mtoto anatazamana na mzazi wake hivi, anamuita fulani, inawezekana akajifanya jasikia. Bwana mtume kesha asema. Lakini tukiachana na mtoto kumdharau mzazi, mzazi kuidharau Qur'ani, Bwana mtume ameshasema kwamba zitafika dhama Qur'ani itadharaulika. Lakini ndo hizi, lakini sasa niwakumbushe wazazi tusitumie fursa ya kwamba Bwana mtume alishasema, tusiwe sisi, tuipinge kauli kwamba tuwe sisi, atuseme wajao, ili ile kauli shetani asitumie kwetu sisi. Tuipinge, tuendelee kuipinga kwamba Bwana mtume katabili haya, lakini kwamba hatutaki ubaya ule utukute sisi, tuseme sisi bado. Tuseme sisi bado, na sisi ndo tuna uwezo wa kubadilisha au wa kupatia muda, au wenyewe wanasema kubai time katika namna ile ya kuto kuifikia mwisho uliokuwa mbaya.